Naweza kuwa rais kama kila na wakala atatimiza wajibu wake. Naweza kuwa rais kama kila Mzanzibari anayenisikia na ambaye anajisikia akajua kama huyu kiongozi kweli anaweza kutuongoza kwa sababu ya uzoefu wake. Uzoefu aliopata mgombea wa rais wa Zanzibar kwa chama cha Alliance for Democratic Change ADC Hamad Rashid Mohamed wakati wa utawala wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na awamu nyingine tofauti umemfanya mgombea huyo kuwa mwenye ujuzi na weledi mkubwa katika uongozi wa kusimamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Hayo ameyasema mgombea Hamad Rashid Mohamed wakati akizungumza na mawakala katika semina ya kuwafunza na kuwajengea uwezo mawakala zaidi ya 1200 ambao wamepatiwa mafunzo huko Kiembe Samaki, wilaya ya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi. Mgombea urais Hamad Rashid akawataka mawakala hao kwenda kusimamia haki na uadilifu siku ya tarehe 29 wagombea wa nafasi mbalimbali ambazo zinagombaniwa. Kitendo chenu cha kuamua kwenda kusimamia haki na kuwa mwadilifu katika siku ya tarehe 29 ni kitendo cha kishujaa sana, na ni kitendo ambacho unamtendea binadamu haki, kwa sababu haki ya kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya msingi ya raia. Haki ya kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya msingi ya kila raia kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa taratibu zetu. Kwa ukijitolea kufanya hiyo kazi unahitaji heshima kubwa sana. Naomba niwaheshimu sana, nikubaliane na naibu katibu mkuu kwamba wale watakaoshiriki na kufanya vizuri basi lazima nao mcheza kwao hutunzwa, au sio? Mcheza kwao fanya nini? Na waahidi kuwatunza inshallah biidhnillah. Na naahidi kama nimepata au nimekosa, kwa sababu kheri na shari inatoka kwa nani? Na anayetoa ni nani? Nikipata nitatoa, nimekosa inshallah biidhnillah taala nitatoa. Ombi langu kwenu kama Sheikh alivyosema, swala la uadilifu, uaminifu ni msingi wa mafanikio yetu na msingi wa ADC yetu. Nikisema hili nilitangulize kusema kwanza, maana mtu anaweza kuuliza kwa nini ADC? Kwa sababu tunatofautiana na wenzetu. Katiba 19 za vyama vya siasa ni katiba yetu pekee yake inatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Si tofauti kubwa hiyo? Si tofauti kubwa? Ni chama kinachokuwa peke yake kina sera toka siku ambayo kimeundwa. Sera hizo zinatumika ndani ya serikali na ndani ya vyama vingine vya siasa. Watu wanaiba kwenye ADC. ADC ni chuo cha taifa cha siasa, sera na maendeleo ya nchi. Kuna chama kingine wamechukua sera ya uchumi wa buluu. Juzi tumesema shibe kwanza, wamechukua. Tumesema walimu wa madrasa walipwe, inachukuliwa. Sisi tunasema ADC ni chuo, tunakuja na sera nyingine nyingi, wachukue mradi wananchi wapate mahitaji yao, waneemeke. Zanzibar ibaki kisiwa cha amani, lakini vile vile cha watu ambao wana akiba mifukoni mwao. Kwa hiyo nataka niseme yafuatayo. Kwanza, mimi naitwa Hamad Rashid Mohamed. Pengine kuna wengine hawanifahamu sana. Nimezaliwa tarehe 1 Machi mwaka 1950. Naamini hata wazazi wenu hawajazaliwa. Naamini hata wazazi wenu wengine walikuwa hawajazaliwa. Juzi nilikuwa nasema kwenye TBC mwaka 1959 nilikuwa na umri wa miaka 9.
nilikuwa naenda ofisi ya chama ya ASP, baba yangu alikuwa ana recruit wanachama kuingia kwenye chama cha siasa 1959. Nimeshiriki katika activities za kisiasa kwenye ASP nikiwa katibu, lakini na kaka zangu wawili, mmoja alikuwa ndio ametoka tu darasa la 6 akaambiwa awe katibu wa chama Pemba ASP. Mwingine akawa katibu wa mipango wa vijana wa ASP YL. So katika familia swala la siasa lilikuwa nyumbani. Hamadi akawashukuru mawakala hao kwa kitendo chao cha kuridhia, kukubali pamoja na kuamua kuja kuwatumikia watu katika suala la uwakala ndani ya chama cha ADC. Lakini maandalizi yao yasingefanikiwa kama nyinyi hamkupokea mwaliko, hamkukubali kuwa mawakala wa chama chetu na hamkuwa wapenzi wa chama chetu. Nataka niwashukuru kwa dhati kabisa. Kazi ya utumishi, wanawaambia wenzangu, ni kazi ngumu, na katika manabii 124,000 hakuna aliyewahi kulipwa mshahara na Mwenyezi Mungu kwa kufanya kazi ya kuendeleza kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na anafaa kuabudiwa. Au yuko? Kwa kazi zote hizi msingi wake ni utumwa kwa kuwatumikia watu ambao wana shida. Naomba mlikamate sana. Mlikamate kwa sababu chama chetu kinatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na sababu yake kubwa ni kwamba tunapokaa katika mambo yetu ya kisiasa, tunafanya maamuzi mazito, huwa tunasahau kwamba tumeletwa hapa duniani ili tumwabudu Mwenyezi Mungu. Au sio? Na katika kumwabudu Mwenyezi Mungu tunatakiwa tufanyiane mema. Tufanya nini? Kwenye siasa mara nyingi mkikaa kwenye vikao mnasahau. Na ndio maana mzazi wangu akaniambia kwenye siasa kuna fitna, uongo, uzushi, hasada, chuki. 70% ni nyumba ya ibilisi. 70% ngapi? 70% ngapi? Ni nyumba ya nani? Na ibilisi ni moja katika maadui wakubwa wa Mwenyezi Mungu. Au si kweli? Ndio maana ADC tukasema lazima ndani ya katiba yetu tutambue uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ili ukosane na ibilisi mambo matatu lazima uyafanye. La kwanza, umtangulize yeye mwenyewe, watangulize manabii wake, lakini vile vile uheshimu utawala uliopo. Na katika kufanya hayo lazima uhakikishe shida ya mwenzako inakuwa ya kwanza na shida yako inakuwa ya pili. Shida ya kwanza ya nani? Shida ya kwanza ya nani? Shida ya kwanza ya nani? Ya kwako iwe ya pili. Pili, utambue kwamba muda hapa duniani si wa kwetu, ni wa nani? Wakati wote unaweza kuondoka, au sio? Unatakiwa unapoondoka uwe umefanya jambo jema na sio umefanya jambo baya. Mwanzoni, naibu katibu mkuu wa ADC Zanzibar Mtumwa Faiza Sadiq, mwenyekiti wa wanawake ADC Nadhira Ali Haji, pamoja na mwenyekiti wa ADC wilaya mjini Othman Ali Muhammad wakawa na haya kusema kwa mawakala hao. Mawakala wetu ni 1200 kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hii ni nusu au ni robo, kwa sababu hawa ni robo, kwa sababu ni kama 400 na kwa hiyo ina maana kuna times 3. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuitika, wengine dharura, lakini niwaombe sana, siku ya tarehe 29 ni siku adhimu, ni siku yetu, mimi niseme tukufu. Hiyo siku kina mama, kina baba, tunatakiwa kwanza kabla ya kutoka nyumbani tuswali na kumuomba Mwenyezi Mungu
atujalie hii siku iwe siku nzuri, yenye amani, yenye utulivu. Sisi sera ya chama chetu hatuna fujo na mtu. Sisi hatuna fujo na mtu na sisi hatumsemi mtu. Sisi tukikaa majukwani kwetu, sera zetu zinatutosha na zinabakia. Zinatutosha na zinabakia. Kwa hiyo nawaomba siku ya tarehe 29 sote tuende mawakala tukasimamie kura zetu kwa uadilifu, na atakaye mwakala chumba chake kikizidi kura, huyo ana zawadi nzuri, ataisimulia maisha yake yote. Naomba kila wakala kuanzia hii tarehe ya leo awe mhamasishaji wa wenziwe, ili vile vitu vitamu aje vile yeye. Na waombeni sana mawakala, yani kuanzia tarehe ya leo tuwe tunahamasisha, ili chumba chako kura zitoshe na zizidi. Una zawadi nzuri, una zawadi nzuri, na hiyo zawadi anaitoa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Niwaombe tufanye mashindano kati ya wanawake na wanaume. Nataka wanawake mutukoshe. Mutukoshe kura wanasimamia wanawake ziwe nyingi zaidi. Sawa? Wale wanaosema watatia kura nyingi sana, tuwanyoshe mkono. Asanteni sana, nashukuru kwa hilo. Lakini na mimi nataka niseme neno. Mimi ni mgombea wa jimbo la Chumbuni. Nagombea jimbo la Chumbuni. Kuna changamoto nyingi kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Chumbuni. Nimezaliwa Mwembe Makumbi kwa Hamdan Muidini pale. Wapo watu wa Makumbi hapa? Basi mgombea wenu ni mimi. Nimezaliwa Mwembe Makumbi kwa Hamdani Muidini, nimesoma skuli ya Mwembe Makumbi, nimekwenda Raha leo, nimemalizia skuli ya Forozani. Kwa hiyo Mwembe Makumbi mpaka sasa hivi familia yangu iko Mwembe Makumbi. Mawakala wa Mwembe Makumbi, msiniangushe kuanzia kura ya ubunge, uwakilishi, uraisi na rais wa muungano. Naomba mbunge kama mbunge, Mungu akinijalia nikichaguliwa, mawakala wote wa jimbo la Chumbuni, hao ni ndugu zangu namba 1. Hao ni ndugu zangu namba 1, tutakula pamoja. Naomba msiniangushe. Naomba msiniangushe. Kwa hiyo niwashukuru. Hapa sasa nataka nimkaribishe Mheshimiwa mgombea wa uraisi wa chama chetu cha ADC aje wape maneno matamu na sera zetu na mambo yote yanayohusiana na uchaguzi, Mwenyezi Mungu akitujalia tarehe 29. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo sina maneno mengi kwa sababu nimefurahi, na ukinitia maji tu kidogo basi mimi yote kwenye kombe yananikosha, kwa sababu walio wengi katika hapa mawakala ni wanawake. Na hii tunakuthibitishia kwamba wanawake wanaweza na wapewe fursa, na inshallah utaona vitendo vyao. Wanawake! Wanawake! Hebu kwanza vigeregere kidogo. Naam. Hizo mheshimiwa ndio sauti za wanawake ambao siku ya tarehe 29 wanakwenda kuzilinda kura zako kwa amani kabisa. Tukisema kwamba wanawake wanaweza mara hii, basi tumewapa fursa na wanawake wanakuahidi kwamba kura zako watazilinda. Naomba niwaombe wanawake, jukumu ambalo mmejitwika ni jukumu zito la kulinda kura za mheshimiwa mgombea wetu, lakini naamini kwamba
chama chenu cha ADC ni chama ambacho kinahubiri amani. Mtalinda kura zetu kwa amani na utulivu bila ya migogoro. Kweli si kweli? Amani na utulivu ndiyo sera, amani na utulivu ndiyo vazi la ADC. Mheshimiwa, mimi kwa leo sina maneno, ila tu niwaombe kidogo wanawake. Tunakwenda kupiga kura wanawake wote tarehe 29. Siku ya tarehe 28 ni siku maalumu kwa watu maalumu. Basi tukiwa kama sisi ni wazazi, naomba tuseme na vijana wetu, tuseme na watoto wetu, wasikubali kughilibiwa na baadhi ya wanasiasa kwa maslahi yao. Tutakaoumia ni sisi wazazi. Jeshi la polisi, jeshi la wananchi limeapa kuilinda amani ya Tanzania. Kwa hiyo nawaomba sote wazazi, tuseme na vijana wetu pale wanapomaliza kupiga kura siku ya tarehe 29, basi waende kupiga kura halafu warudi majumbani mwao. Tarehe 28 sio siku yetu. Tuseme sana na vijana wetu, sisi ndio wazazi. Kwa hiyo nawaomba wanawake na wazazi na kina baba, tuseme na vijana wetu, amani na utulivu ndio sera na ngao ya nchi yetu. Tunapoipoteza amani hii, tufahamu kwamba amani hii ikipotea, basi na sisi sote tutakuwa tumo kwenye mashaka. Wanawake, tumekuleteni mgombea. Sisi kazi ya chama tumemaliza. Kazi iliyobakia ni yenu ya kuwashawishi watu na waume zenu wampigie Mheshimiwa Hamad Rashid kura. Mheshimiwa Hamad Rashid, kwanza sifa kuu ambayo mimi nashukuru, sisi ADC ni walimu. Juzi wenzetu wameichukua, lakini sisi tunasema tunawafundisha kwamba ni muadilifu na mcha Mungu na mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Sifa kubwa na ndiyo sifa ya ungwana wa kibinadamu. Ni hodari, mvumilivu, muadilifu, ambaye aliweza kuifanyia kazi serikali hii na matunda tuliyaona. Kwa wale wakulima hawana la kutuambia, wameona matunda yake. Wakati alivyokuwa waziri wa afya, mengi tuliyaona. Alijali sana afya zetu sisi wananchi, na tuliona juhudi ambazo kazifanya. Corona haikufika hapa, kama ilifika ni kidogo tu. Kweli si kweli? Ni juhudi zake yeye. Kwa hiyo tunakuombeni tarehe 25 tunafanya mkutano wetu wa mwisho. Tunataka tuone makundi kuliko haya. Tukiondoka hapa, wanawake wote 26 katieni hina. Ukisha kutia hina, nataka hina hiyo ifanye kazi. Najua kazi gani? Ya kuwashawishi waume zenu wakampigie kura. Sasa kwa wale waliokuwa wajane, nikwambieni, wajane wakeshe kwa Mwenyezi Mungu, waombe. Wajane wafanye nini? Wakeshe wao, waombe kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mheshimiwa Hamadi apite awe rais, lakini nchi iwe salama na amani. Asanteni. Hapa niseme, nafikiri tumesikia aya za Qur'ani, tumesikiliza, zina uhusiano wa uadilifu. Tumemtanguliza Mungu, na sisi tutegemee mbele yenu mliokuwepo. Tuendelee kuliweka moyoni tumaini la uadilifu. Baadhi ya mawakala waliopata elimu ya uwakala kwa kusimamia wagombea wa chama cha ADC siku ya uchaguzi mkuu wakaona haya ya kusema. Mafunzo ni mazuri, tumepata idea kwa sababu si wengine ilikuwa hatujui, tunajua tu ni wakala.
lakini hatujui tunaenda kufanya nini. Kwa hiyo tulipokuja hapa tumepata idea vipi wakala anakuwa na anafanya hivi, wajibu wa wakala, haki zake zote tumezijua kwa kupitia mafunzo ya leo. Tunawashukuru sana ADC kwa kutuandalia mafunzo haya, kwa sababu ametupika kabla hatujaingia katika jambo la uchaguzi. Tunashukuru sana. Nashauri watu wengine ambao wanaogopa kuja katika wakala wasiogope, ni kitu cha urahisi tu. Wakala kama kazi nyingine tu. Nimekuja hapa kusimamia ni wakala katika jimbo la Magomeni. Na wakala tumesomeshwa masomo yako vizuri tu. Tumejifunza mambo mengi tulokuwa hatuyajui ya wakala. Nashauri vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi kuinua ADC na tupambane nayo. Wito wetu kwa ADC, tunaomba vijana wasiogope, wajiamini. Sasa hivi nchi ina uhuru na ina amani kabisa. Serikali tunaiomba jamani izidi kuwa ina utulivu hivi na wananchi tuzidi kuwa na utulivu. Maana sisi wananchi tukiwa tunafanya mabadiliko ya hali ya nchi na serikali haitotutizama tu, itabidi ichukue sheria zake. Kwa hiyo utulivu ni muhimu. Mafunzo ya wakala nimeona ni mazuri sana. Kwa sababu ndio itakuwa sababu ya kuwafahamisha mawakala zetu ili wajue wanachokifanya kwenye vituo vya kupigia kura. Hususan tukiongelea kuhusiana na amani idumu katika nchi yetu inshallah. Kwa mawakala wito wangu tusimamie vizuri kura zetu inshallah na tudumishe amani katika vituo. Jumla ya mawakala 1200 wa chama cha ADC Unguja wamepatiwa elimu ya uwakala hapa kisiwani Unguja. Mtazamaji Keshidi TV, toa maoni yako kuhusiana video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mwarabu Mmadi, Keshidi TV, elimu ni hazina yetu.